Ya unaweza kusema wanatishia, lazima uwaogope. Tena unawaogopa hasa wakiwa kwao. Simba wawe makini, wale sio watu wazuri. Kwa sababu kwenye kundi lao tumeona ndio wameongoza kundi na sio tu kuongoza kundi na idadi ya magoli mengi. Bila shaka ni namna ambavyo ni kama waliset standard hivi, namna ambavyo wanavuka kwenda hatua ya finali. Na uzuri zaidi kwamba walikuwa wanajua kabisa hapa sisi mpinzani wetu mkubwa ni Simba, kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini kwamba Simba atafika finali. Kwa hiyo wanaenda kwa uchovu kweli. Bila shaka wanasema anayetangulia kucheka huenda akaja mwishoni. Wasitegemee kwamba hivyo walipopita kwenye robo finali, nusu finali kwamba na finali itakuwa hivyo. Osama Lahlo, mwamba kweli. Ila jina nyote kitamka unajua kabisa Osama alafu Lahlo. Unaweza kumuogopa siku hiyo akamka mpira ukamkataa. Naam, ni siku nyingine nzuri kweli ya kujadili yale yote kimecheza kupitia Sports Recap ya FJTV, na leo ni maalum kabisa. Sports Recap imeweka kambi kuangazia mchezo kati ya Simba dhidi ya Renaissance Sportivo de Berkane ya pale nchini Morocco, mchezo wa finali ya kombe la shirikisho, ikiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza kabla ya mchezo wa mkondo wa pili. Mchezo huu utapigwa siku ya Mei 17, 2025, na sisi Sports Recap tumeona ipo sababu ya kuweza kuangazia kwa kina mchezo huu ili kuweza kuyafahamu yale yote mazuri yanapatikana katika mchezo huu. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Sasa tuanze kuangazia mchezo wenyewe kwa kina, namna ambavyo heka zilivyo katika mchezo huu wa finali ya kombe la shirikisho, mchezo mkondo wa kwanza kabisa kati ya Simba na RS Berkane. Mchezo huu umekuwa na mvuto aina yake. Kabla ya mchezo wenyewe tu tayari heka zimeanza. Habari za viwanja, mara wengine wanasema itapigwa Zanzibar, wengine wanataka Benjamin Mkapa. Tafrani tu bado mchezo mkondo wa kwanza haujapigwa, lakini heka zimeanza tayari. Maandalizi ya mchezo unaofuata, yani mchezo wa pili unaanza sasa hivi. Kwa maana maandalizi ya mchezo wa kwanza yalishafanyika mwanzoni, kwa sababu wenyewe wanakuambia ng'ombe aneneke siku ya mnada. Kwa hiyo wao Waarabu wanahitaji kujua raundi ya pili sisi tunaenda kuchezea wapi, ni Mkapa ama Zanzibar. Kwa hiyo sisi tunasubiria tamko pia la serikali, maana hizi ni fununu. Huyu anasema wengine wanaenda huko, wengine wanasema wanaenda huku. Hiyo sisi tunawaachia wenyewe viongozi, ila sisi tunaangalia tu tarehe ambayo itapangwa, kama ni Zanzibar, kama ni Mkapa, wote mchezo ufanyike. Ila kwa huu mchezo wa kwanza tunaona joto lilivyopamba. Joto limepanda kweli hivi ambavyo unaweza kuzungumza. Morocco imechangamka, Tanzania imechangamka pia kuhakikisha kwamba mchezo unakuwa na ubora mkubwa sana. Timu hizi mbili of course zimekuwa na wakati bora kabisa. Zimeshawahi kukutana huko nyuma kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nadhani ilikuwa ni hatua na kundi bila shaka. Of course mchezo hapa nyumbani Simba alishinda 1-0. Pale Morocco Simba walipigwa 2-0. Bila shaka ni timu ambazo zimekuja katika ubora kwa miaka hii ya karibuni. Ukiondoa Simba ambao ni wakongwe, Berkane wao si wakongwe sana kwenye soka hili, lakini wamekuwa na rekodi kubwa kuliko hata Simba. Tension kubwa zaidi. Tunatazamia utakuwa ni mchezo wa aina gani? Utakuwa ni mchezo mgumu. Kwa maana gani utakuwa ni mchezo mgumu? Angalia uwekezaji wa hizi timu walipofanya nje tu ya uwanja, achana ndani ya uwanja, nje ya uwanja, na washakutana, wanajuana. Na hatua ambao walikutana ilikuwa ni hatua ya makundi huko nyuma, ila kwa sasa wanakutana finali. Na ukitaka kuangalia kila mtu anatamba kwake. Simba Berkane alipokuja hapa mara kwanza alifungwa na Simba, na Simba alipoenda kule Morocco naye alifungwa. Kwa hiyo wanajuana, ila inapokuja game ya finali ni finali. Hamna game kila kitu, mipango, mbinu za walimu zote zinabadilika. Kwa hiyo hii itakuwa ni mechi ngumu kwa Simba, kwa sababu tunaenda ugenini na tupo ugenini, na wale wapo nyumbani watachukua advantage, kwa sababu nyumbani unajua nisipopata matokeo mazuri nyumbani, ugenini kuna lolote linaweza katokea. Maana tumeona kwa nchi yetu ya Afrika hii mambo imekuwa kwa hivi vilabu, kwa hizi timu, yani ni lazima kwamba wewe shinda kwako na wewe ukija kwangu mimi nitafanya juu chini nishinde. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu. Tunaziangazia timu hizi kwenye kampeni kuanzia hatua ya makundi msimu huu mpaka nafika finali. Tukianza na RS Berkane ambao wao katika michezo ile 6 ya hatua ya makundi walishinda michezo 5, wakapata sare mchezo mmoja pekee. Bila shaka ilikuwa ni rekodi kubwa, wakimaliza ndo wanaongoza kundi lao. Ilikuwa ni
lakini na wakati bora kweli, na miongoni mwa matokeo makubwa ambayo waliyapata ni kuifunga Stellenbosch ya Afrika Kusini magoli 5 wakiwa nyumbani. Unaweza kusema wanatishia kwa namna ambavyo jinsi walivyo kwenye kampeni yao kwenye hatua ya makundi. Kiuhalisia lazima uwaogope. Tena unawaogopa hasa wakiwa kwao, kwa sababu huyo unasema Stellenbosch alifungwa karibia goli 9 nadhani mechi mbili. Alifungwa 5, alifungwa 4. Alifungwa nyumbani Stellenbosch alipoteza 3-1. Akaenda kula huko 5 kwa 8. Kwa hiyo ni unaonyesha ni timu gani, yani ni jinsi gani timu ilivyokuwa hatari, na uhatari wao ni wale watu wao wa mbele, ni vijana, ni wana speed. Kwa hiyo Simba wawe makini, wale sio watu wazuri. Kwa sababu kwenye kundi lao tumeona ndio wameongoza kundi, na sio tu kuongoza kundi na idadi ya magoli mengi. Sawa, wameongoza kundi lakini pia kwa idadi kubwa ya magoli, hivi ambapo wanaweza kuzungumza. Kwenye hatua ya robo finali walicheza na ASEC Mimosa, wakimfunga ASEC nyumbani 1-0, ugenini pia walishinda 1-0. Lakini hatua ya nusu finali walikutana na Constantine Club ambapo walifunga nyumbani 4-0, alafu ile second leg wakiwa ugenini walipoteza 1-0. Bila shaka ni namna ambavyo ni kama waliset standard hivi, namna ambavyo wamevuka kwenda hatua ya finali. Naweza kusema wamevuka wakiwa clear kabisa bila wasiwasi wowote. Berkane msimu huu wamepania, kwa sababu toka game ya kwanza hadi wamefika finali unaona, yani kadri walikuwa wanazidi kwenda unaona kabisa wanapanda. Kuna timu zingine zimefika finali unaona walianza vizuri, ila mpaka finali wanafika hakuna mtu ambaye sahihi, ila tunaona Waarabu wamefika finali wakishindo. Na uzuri zaidi kwamba walikuwa wanajua kabisa hapa sisi mpinzani wetu mkubwa ni Simba, kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini kwamba Simba atafika finali. Kwa hiyo mimi najua watakuwa wamejiandaa kucheza finali na Simba. Sawa, tuangazie Simba ambao kwenye kampeni yao ya kombe la shirikisho katika hatua makundi walicheza michezo takriban 6, lakini walishinda michezo mingine pekee, wakipata sare ya mchezo mmoja, wakipoteza mchezo mmoja, tofauti na Berkane ambao wao hawakupoteza mchezo wowote. Simba nao wenyewe msimu huu wako vizuri. Simba safari wako vizuri, na kutaka kuangalia walianza kwa kama timu ya kawaida, kwa sababu baada ya kuangukia huku watu wanaona kama Simba bado wanaandaa timu, ila walianza vizuri. Unakumbuka wamemaliza group stage wakiwa na goli 8, na wenyewe wameruhusu goli 4. Kwa hiyo sio mbaya wala sio nzuri, ila kuna sehemu Simba wamefika pia, kwa sababu kutaka kuangalia kosi chao bado hakina muunganiko ule. Kuna wachezaji wengi wapya, kuna wachezaji wadogo wanahitaji muda, na mashindano yenyewe hadi leo mwisho Simba haina muunganiko. Hadi leo. Nasema tunaona kwenye ligi kelele zinakuwa nyingi. Kwa hiyo haina muunganiko bado ule ambao unaweza kusema hii timu sasa ni tishio Afrika. Yaani timu ambayo ipo kwenye level ya katikati. Sio Simba ile ambayo unasema kweli Simba ni ya moto ya uchebe, nadhani mwenyewe unakumbuka. Sawa. Hapo kuna vitu vile umezungumza muunganiko wa timu kwa maana ile chemistry, na tunazungumza uhatari wa timu yenyewe. Kwa hapa tubebe mashabiki waondoke na kipi? Waondoke Simba hii labda ina muunganiko sawa, lakini haina uhatari, au haina vitu vyote, haina uhatari na haina muunganiko. Simba imekuwa ni hatari kwa baadhi ya watu. Yaani kuna watu wakiwepo ndio Simba inakuwa hatari, ila kuna baadhi ya watu wakiwa hapo Simba inakuwa ni ya kawaida. Sasa timu bora haiwezi kuwa inamtegemea mchezaji mmoja. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Simba ni timu ni hatari, ila sio hatari ya kutisha kama msimu mwingine uliopita ya uchebe. Simba ilikuwa ni hatari, ile Simba kinachama, nadhani kuna makubwa ilifanya. Japokuwa haijafika finali, ila kuna makubwa ilifanya. Tusiangalie tu timu imefika finali, je, imefikaje kwa kiwango hicho? Hata msimu pia walimkosa Shema Fondo, miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye kikosi, lakini walisurvive ndio. Yaani uzuri kwamba kuna wachezaji wanaweza wakaziba mapengo ya wachezaji wengine. Sijui unanielewa? Kalabwa ni mzuri. Ndio ukubwa wa timu yenyewe sasa. Unapopewa nafasi basi itumie vizuri. Kuna wachezaji ambao tumeona wamepewa nafasi hao wakiwa majeruhi, ila hawakufiti, yaani hawakuvaa vile viatu. Tunamzungumzia kama Debola. Sasa hivi ukiambiwa mchague kati ya Debola na Kagoma, wewe unaenda na Kagoma, si ndio? Kwa nini? Fernandez alipewa nafasi, hakuweza ku maintain kiwango chake. Kwa hiyo Simba tusiseme kwamba ina wachezaji wabaya, ina wachezaji wazuri, ila kuna muda unafika wachezaji wengine wanabidi wapishe. Sawa, kwenye kampeni yao walipofika hatua robo finali walicheza na Al Masry ya pale nchini Misri. Walipoteza ugenini 2-0, wakaja wakapoteza hapa, wakashinda nyumbani 2-0, alafu wakaenda kwenye mikwaju ya penalty, wakaenda hatua ya nusu finali. Nusu finali wakacheza na Stellenbosch ya Afrika ya Kusini, uwanja wa Amani. Walitoka walina ushindi wa 1-0, lakini walikwenda pale Moses Mabida Afrika ya Kusini, wakatoka sare ya 0-0, wakakwenda katika hatua ya finali.
wameenda kwa uchovu kwelikweli. Bila shaka wanasema anayetangulia kucheka huenda akalia mwishoni, anaanza kulia mwanzoni huenda akacheka mwishoni. Sahihi. Unachosema sahihi, ila mpira huko hivyo. Mpira ukijiandaa vizuri basi utapata matokeo mazuri. Simba walitumia energy kubwa dhidi ya Al Masry, tuliona walipokuja hapa nyumbani walifanya comeback ambayo hakuna mtu ambaye alitegemea. Game dhidi ya Stellenbosch waliingia, ila unaona kabisa walikuwa kuna uchovu fulani. Shukrani ziende kwa Awa sababu ile goli lake moja japokuwa alipewa alama nyingi ndio ambalo limetufikisha leo wapi? Finali. Kwa hiyo mimi ninachowaomba Simba wawe wasitegemee kwamba hivyo walivyopita kwenye robo finali, nusu finali kwamba na finali itakuwa hivyo hivyo. Sahihi. Kwa hiyo inabidi tu wajipange kwa ajili ya finali. Sawa, wajipange kwa ajili ya finali. Hivi ambavyo unaweza kuzungumza ukiendelea kutazama mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, ukiwa unatarajiwa kupigwa pale nchini Morocco, Berkane wakiwa na njaa kweli. Hizi timu zote mbili kwenye ligi zao, tuangalie kwenye tathmini ya ligi zao. Berkane tayari wameshamaliza ligi na ndio mabingwa wamemaliza wakiwa na alama 70 mara baada ya michezo takriban 30 ya ligi pale nchini Morocco. Wamemaliza mabingwa mbele ya vigogo kwelikweli, mbele ya Raja Athletic Club, mbele ya Wydad, mbele ya FAR Rabat. Vigogo wameanguka msimu huu, lakini wamekwenda kuonyesha kwamba wao ni nani na wametoa ubingwa wa ligi kuu nchini Morocco. Hii inaweza ikawa ni dalili ya ukubwa na inaweza ikawa nguvu kubwa kuelekea katika mchezo huu. Sahihi. Kwa sababu hawana cha kupoteza. Wanajua kabisa sisi ni mabingwa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hichi ambacho tunatakiwa kufanya, tunabidi tutumie nguvu zetu zote, tutumie akili zetu zote, kwa maana ndo mashindano ambayo yamebaki. Kwa hiyo ni game ngumu kwa sababu nadhani toka wamechukua ubingwa akili yao ilikuwa imehamia kwenye hii mechi ya finali. Kwa hiyo nahisi watakuwa wameshajiandaa vizuri na wanatamani mechi ipigwe hata leo hata kesho. Simba wao bado wamecheza michezo takriban 26 pekee ya ligi kuu NBC ya Tanzania bara, wakikusanya alama takriban 69, wakifanikiwa kushinda michezo 22, wakipata sare michezo mitatu, wakipoteza mchezo mmoja. Ukiangalia ratio jinsi ilivyo kati ya michezo ya kushinda, unaona kama ni vitu ambavyo vinawiana hivi. Kwani Berkane nao walishinda michezo 22 pekee, wakipata sare michezo 7, wakaenda kupoteza mchezo mmoja, wakaondoka na alama 70 kwenye michezo ya ligi kuu ya nchini pale Morocco. Ni kama hawatofautiani hivi. Ukiangalia unaweza kusema Simba wanaweza kujitahidi kujitutumua. Kutofautiana, lakini tukirudi kwa Simba kwenye ligi yetu tumeona kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kuhusu mchezo hata Morocco yapo. Sahihi, ila hapa tunaongelea Simba kwa sababu Simba ndo wanawakilisha taifa. Kwa hiyo inabidi tuongelee mazuri yao, na hata kama na mabaya pia tunabidi tuongee. Simba wamekuwa wanapewa malalamiko mengi sana kwenye ligi, hususan hizi mechi za hasa hizi viporo. Tumeona hata uwezo wao, kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa kwamba hawapo fiti, hawastahili kuendelea kuwa kwenye klabu kama Simba. Kwa maana tumeona malalamiko mengi, wachezaji wanapewa nafasi, wakina Wesu hawaonyeshi. Kwa hiyo Simba wanabidi wapambane ili waweze kumfunga Mwarabu, kwa sababu Mwarabu mwenyewe anajua nani Simba ipo vipi, anajua rekodi za Simba, anajua kwa Mkapa wako vipi. Kwa hiyo inabidi Simba apambane. Yaani hizi lawama ambazo wanazipata kwenye ligi yetu basi azisafishe. Maana Simba akishinda au baada hizo lawama zitaonekana kwamba Simba wanaonewa. Wakishinda katika hii hali jinsi ilivyo inaweza kuonekana kama Simba wanaonewa. Tuvute pumzi kidogo, tukirejea hapa tunakwenda kuangalia wachezaji wa kuchungwa katika finali hiyo. Sasa tumerejea sasa, nguvu yetu kubwa tukaiwekeza katika kuangalia wachezaji wa kuangaliwa kabisa katika mchezo huo. Kwa pale RS Berkane wako wachezaji wengi sana wa kuangaliwa na kuchungwa pia katika mchezo huo, lakini hapa tunaye kijana mmoja hivi ambaye katika michezo 7 ya kampeni ya kombe la shirikisho msimu huu yeye ameweza kufunga magoli 4 akiasisti goli 1. Anaitwa Osama Lahnour. Mwamba kweli. Hilo jina nyote likitamka unajua kabisa Osama alafu Lahnour. Mwamba kweli. Okay. Magoli 4, assist 1 katika michezo 7 kuanzia hatua ya makundi.
Kwanza wanaposema Osama, watu wanajua Osama ni magaidi. Yaani kwa hiyo Simba unabidi wajiandae kumkabili Osama. Ni mchezaji mzuri afu pia bado ni kijana. Kufunga goli 4 sio kubahatisha. Kwa sababu hii ni michuano migumu, unakutana na watu timamu, unakutana na watu ambao yaani wanajua kazi zao. Kwa hiyo kufunga goli 4 mpaka sasa hivi Osama ni mchezaji mzuri na ni mchezaji hatari na mchezaji pia wa kuchungwa. Ila inategemea tu siku hiyo atamkaje. Kwa maana unaweza kumuogopa afu siku hiyo akamka mpira ukamkataa. Yes, mambo ya kuchungwa kabisa huyo kwa upande wa RS Berkane, lakini kwa Simba kidogo watu wanasema kuna nafuu pia, japo mambo ni magumu, lakini kwenye kampeni hii ya kombe la shirikisho wapo wachezaji baadhi ambao wameweza kufanya vizuri katika michezo kadha wa kadha. Kwa Simba tuangazia wachezaji wawili ambaye ni Kibu Denis Prosper ambaye licha kutokuwa na wakati mzuri kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini mpaka sasa kwenye kombe la shirikisho amefunga magoli 3. Kibu inapokuja michuano ya kimataifa, Kibu anakuwa sio anabadilika na sio msimu huu. Tumeona amesaidia sana Simba hata msimu uliopita. Kibu anapokuja kwenye mashindano ya kimataifa anakuwa ni mtu mwingine na anabadilika kabisa. Hata ukiangalia ile kwenye hatua ya makundi aliweza kuwasaidia Simba dhidi ya wale na Algeria nadhani hadi wakamng'oa viti hapa. Kwa hiyo ni mchezaji wa kuchungwa sana, pia ni mchezaji hatari. Mimi nampenda binafsi, nampenda Kibu akiwa kwenye ubora wake. Tunakipata kile ambacho tunakihitaji wana Simba. Okay. Sawa. Awa ndiye ambaye amebeba matumaini ya wana Simba ambaye aliwavusha kutoka katika hatua ya semi final kwenda finali kwa goli lake pekee kabisa. Naye pia ameweka kambani magoli 3. Ni mchezaji sio wa kupamba mpira. Unaweza kusema yeye sio mpaka rangi, lakini sio mbeba mawe wala mgonga nyundo. Mchezaji ambaye yeye anajali tu namba zimekamilika. Yaani wewe unataka twende tukakupa namba tumalize mpira. Awa naye pia anatazama sana katika mchezo, pengine anaweza akawa na maajabu. Awa ndo mchezaji ambaye mimi naona ni hatari zaidi kwenye kikosi cha Simba kuhusu michuano. Kwa maana kama unavyosema amekuwa sio mchezaji wa mambo mengi, yeye nafasi moja hiyo anaitumia. Japokuwa kumekuwa kuna lawama anapoteza nafasi, ila ni kawaida kwa mchezaji. Yule naye ni binadamu. Kuna siku anaamka vibaya, kuna siku mpira unamkataa. Ila ni mchezaji hatari, ni mchezaji wa kuchungwa. Pia ndo mtu ambaye amebeba matumaini ya wana Simba. Nategemea tu siku hiyo itakuwaje, atamka vipi, na kwa sababu timu hachezi mtu mmoja. Pia na wale wenzake watakuwa wako vipi, kina Shomali, kina Shabalala, kina Kagoma watakuwa kwa vipi. Kwa hiyo kama akiamka vizuri ni mchezaji ambaye anaweza kaisaidia Simba na kuweza kutoa hili kombe. Kwa maana tumeona hata hapa alipofika ni uwezo wake, japokuwa watu walimsema sana vibaya, watu walimwimba vibaya sana, ila yeye anajaribu kufanya kile ambacho yeye anakijua. Kwa sababu sisi sasa hivi wachambuzi tunajua sana mpira kuliko wachezaji. Yaani mtu unatamani mchezaji afanye kitu kikubwa ambapo wewe mwenyewe ukiambiwa ufanye uwezi kufanya. Kwa hiyo Awa ni mchezaji mzuri. Mimi mwenyewe natamani kuona akiendelea kubaki ndani ya Simba kwa sababu bado age yake ni ndogo na bado Simba wapo kwenye kujenga timu. Sawa. Hiyo ilikuwa ni katika kuangazia namna ambavyo wachezaji wa kuchungwa timu zote mbili kuelekea katika mchezo huo wa finali ya mkondo wa kwanza kabisa itakayopigwa Mei 17 pale Morocco. Kufika hapo bila shaka umepata picha halisi ya nani ambaye anaweza kuondoka na ushindi katika mchezo wa kwanza. Hii habari ya kutabiri ningekuwa na uwezo kuona ningesema ningetabiri, lakini mimi nasubiri dakika 90 za kwanza pale Morocco alafu nijue nani ambaye ataondoka na ushindi. Lakini kwa hii hali unavyoiona Moshi, mimi sijui niseme sema tu au una uzalendo kwanza. Mimi naenda na Mwarabu. Unaenda na RS Berkane. Unaonekana tu ni mtu ambaye alitaka uende na RS Berkane toka muda mrefu sana. Sawa, sisi wa Tanzania na wapenzi wa soka tunawatakia mema Simba kwa nini ambacho watakipata katika mchezo huo kwanza. Yes, bila shaka ni tathmini ya kutosha iliyoshiba na iliyofana kweli katika mchezo huu wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya RS Berkane hatua ya finali. Nikukumbusha tu tutarudi hapa tena mara baada ya mchezo huu kuandaa tathmini ya mchezo katika mchezo wa marejeano ambao utapigwa Mei 23 hapa nchini Tanzania. Uwanja ni wapi? Basi pia tutajua kama ni Benjamin Mkapa au New Aman Complex pale Zanzibar. Mimi nikiapo Benedicto, mwenzangu alikuwa ni Joakim Moshi. Nakusihi tuendelea kusalia hapo kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa mambo mengine mazuri. Bye bye.